Corazón, dis-moi pourquoi tu fuis, dis-moi qu'est-ce que je suis, mi corazón. Dis-moi combien tu m'aimes, dis-moi ce que j'ai fait, mi corazón. Dis-moi où est-ce que tu vas, non, non, ne t'en va pas, mi corazón. Corazón, corazón. Pardon my French, it's Weezy F, the F is for French. My heart in this shit, I'm balling my fist, counting every call that I miss. And then I look up at the stars and they all made a wish. I'm falling forever, that just means I'm sent from heaven. Land on a broken heart, put it back together, my act. You call yourself brand, okay. How do you call a child brand? You say still one want three, can make a brand. At one three, you are a brand, you are a brand. I'm a raise, you are into yourself, man. Raise brand. Yeah.
kuna ngoma moja nimerekod ya Bugs Bunny
10,000.
kwa tumbo lake. Yaani umekaa kwa nyumba, mtoto anatembea na mshahara yako kwa nyumba tu. Sasa hii tafi na mshahara wa tumbo. Mtoto kama wewe unamuita, unamuulia poti, madada ya wanzeti, unasimama hapa kando. Kama anti-corruption. Mwenye mtu anakula mali ya umma. Nimeambiwa ni kitu kidogo kwa tulizi mheshimiwa. Mwizi kuja hapa ni semesi ni kitulizi mzuri mheshimiwa. Hii mikrofoni yenu iko mbele yako. Na tunashukuru injinieri unaniangusha kwa wapi? Niko kwa wapi? Na niko hapa. Sikuwa na agriculture mko wapi? Agriculture. Tipo, tuko ni kwa wapi tuna kwa wapi? Tunaona kichwa tu. Sivyo alikanguko. Interpret, when interpret, pastor, pastor wa kizungu,
Nilipotea lakini wewe ndio chokora. Twende kazi. Hata sikanisha kinabo. The Bible says, the blessed favor that as a man of God. Hey, you call your testimony. What are you going to do? Tell me you. Hola,
kumuuliza mheshimiwa kama ununua. Tukia tutu chini ili tupuke boda.
hapo kama muko tayari. DJ ndipo take it now. Take it now. Wakati washaikuwa na marafiki vigeogeo hapa. Wangapi?
Yeah.
We've been an amazing audience. So show you kianza, TV 47, kianza kura. Sisi tutoku wapu, sidiyo? Si muna tusaidia kupiga debe hapo social media? Si itaweza? Inaweza, iweza? So kama hini mse umuwa MKU, kuna talent. You get ready, we're gonna be coming for you. Ukesikia tumeanza show, we come. It's open for everybody who has a talent. And you never know, you might be the next Jaguar, you might be the next Tachi, you never know. So right now, nataka tukata hii keki, nivutie tu hapa. So naita Mr. Mbogwa, na CEO, tafadhali njooni, nisaidie tukata hii keki manzi. Nani nataka nivutie pale? Mr. and Miss Okofi. Mr. and Miss MKU tafadhali. Wapta manita na dancers. Freestyle dancers wa kwapi. Welcome. Entertainment security. Ule bro. Unasu wetu entertainment karibu bro. Sile tukata ikeki. Ok. Mso bwana CEO. Wewe ndo tunakufuata. Mseke ni tusaidie tafadhali. Nini yako? Break off! Alright, so on behalf of the team at TV 47, I'd like to actually call some of them. If you're in the red and white t-shirts, courtesy of TV 47, I would like to invite you to the stage. I want to appreciate you. We are just starting. I know you've been watching our signal freezing here and there, but we are testing so that we can go back and re-strategize and fix what we have not been able to fix properly. Right. Chipkizi, you can take over. All right, twende kazi. Nataka tuwaibie wimbo ya ushago. Kata, kata. Kata usiogope. Kata, kata. Kata keki, kata. Kata usiogope. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki. Kata keki. Kata keki tukule sasa. Ini keki siyebo kata. Ini keki siyebo kata. Kata keki. Kata keki. Kata keki tukule sasa. Asante sana, thank you so much. Kilo, kilo.
Thank you so much. Thank you so much. The team from TV 47, the way to help us. Hiyo keki itembee watu wa kule. Lakini watu wa kwa nasema DJ tujezee kama kidogo tujibambe hapa. Kwa hiyo DJ session, DJ you ready? Tuende kazi kwa mimi. My French is Weezy F, the F is for French. My heart in this shit, I'm balling my fist, counting every call that I miss. And then I look up at the stars and they all made a wish. I'm falling forever, that just means I'm sent from heaven. Land on a broken heart, put it back together, my ass.